Bali na hayo, turudi twende hadi kaunti ya Wasingishu, ambapo tunarifiwa kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wameanza kukusanya vyakula vya msaada kwa Wakenya walioathirika na janga la njaa maeneo mbalimbali humu nchini. Naam, ni kwamba sasa hivi ni kwamba Maimamu hao wamewaomba wakulima ambao wamevuna mahindi eneo hilo kujitolea na kuwasaidia wanaoumizwa na njaa, kama vile ambapo John Wanyama anatufahamisha kuhusiana nao. John Wanyama, labda Maimamu hawa wamelenga eneo fulani kwenda kusaidia, ama wanachukua chakula kwa lengo la kusaidia eneo pana la Bonde la Ufa? Na Rashid na Lulu, Maimamu hawa pamoja na mashekhe wako hapa, wanasema kwamba wanatafuta chakula hiki kuhakikisha kwamba wanakipeleka katika pembe zile ambazo zimeweza kuathirika. Sehemu hii ni baadhi ambayo imeweza kuathirika sana. Utakumbuka kwamba katika maeneo ya Baringo na kule Turkana pia wameweza kuathirika na janga hili la njaa, lakini wanasema sio sehemu hii pekee, lakini ni watapeleka chakula hiki kwa wote ambao ama maeneo ambayo wataweza angalau waweze kufikiwa na chakula. Hii leo katika mji wa Eldoret tumeweza kuona kwamba kumekuwa na manyunyu angalau kuanzia hapo jana, ishara nzuri tu kwa wakulima kwamba huenda wakaanza baadhi ya ukulima wa vyakula ambavyo vinachukua muda mchache. Na Maimamu pamoja na mashekhe vile unaona wanakoa hapa tayari kuanza zoezi hili muhimu sana, na wanawarai wa Kenya mahali popote walipo kwamba wajitokeze hususan mji huu ama kaunti hii ya Wasingishu, ambapo wakulima wameanza tayari zoezi la kuvuna mahindi. Sheikh, siku hii mbona mjitolee kutafuta chakula hiki? Watu wangapi mnalenga kuwapa pengine chakula ambacho mmeanza kukusanya hii leo? Kwanza wacha tuseme tumefanya mikakati ya kutafuta chakula kuwasaidia majirani zetu, ndugu zetu wale waliokabiliwa na janga hili la njaa. Katika mafundisho ya dini nasema si muumini kamili jirani yake anakufa na njaa na ili hali yeye ameshiba. Na kwa kuwa mpangilio kamili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuleta duniani akaweka kitu inaitwa zaka. Ndio maana nikaita Maimamu wa kaunti ya Wasingishu kuhamasisha waumini wakati wamevuna wakumbuke kama kuna fungu la kumi, na fungu la kumi hili tutakapolikusanya kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, ndio warsha hii tumefanya mpaka na hisabu ya kwa mtu akivuna kilo fulani ni kilo fulani itakikana atoe zile zaka. Sasa zaka zile tutakapozikusanya tumekadiria tunaweza kupata zaidi ya gunia 1000 ya mahindi na zaidi ya gunia 300 za ngano. Tutakapopata chakula hichi tutawasaidia kaunti zetu za jirani zilizokabiliwa na janga. Kusema la ukweli, inasikitisha sana kuona sisi wengine tunakula tukisaza na ili hali wengine wanakufa na njaa. Maana ya hiyo nikawaambia Maimamu kesho Ijumaa waanze kuhamasisha watu umuhimu wa kutoa zaka, na nikasema kwa vile tumechanganyika na wasiokuwa Waislamu, hii fungu la kumi halimgusi Muislamu peke yake, na Mkristo katika Biblia pia inazungumzia hilo fungu la kumi. Ili tukusanye kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu tupate kusaidia wale ambao hawajafanikiwa. Ombi letu kwa wakulima, janga kama hili linapotoka na sisi tumebarikiwa, basi tuuze, tutoe, tusaidie, na kama ni kuuza, kwa sababu tumetembea kwa mila kwenda kuomba unga kupeleka sehemu ambazo mila wanasema hawasagi, kwa sababu wakulima hawaleti chakula, na ile hali bei ya sahi ni mzuri, ni 1500 leo na 1500, lakini wakulima wanaweka ili ipande zaidi. Ni haramu kwa watu wanakufa na njaa na wewe unaweka chakula ili bei ipate kupanda zaidi, ufanikiwe zaidi, na ile hali wengine wanakufa. Hili tunawaambia wakulima walete mahindi, wakati wakisaga tutapata kwa mila, tutapata kwa wao wakulima, ili tusaidie ndugu zetu ambao kwamba wamekumbwa na janga kama hili. Na asante sana ndugu yangu. Uchumi pia umeweza kuchangia swala hili. Mnatarajia pengine mnataka watu kutoka upande gani, ama mnataka watu kutoka Eldoret ama hata nje ya Eldoret kuleta chakula hiki ndipo mweze kukipeleka? Anza kwa majina. Jina langu naitwa Hassan. Sisi tuko kama kuhusu uchumi. Nje yetu tumekuwa na
na shida sana ya uchumi. Taifa mzima iko na shida ya uchumi sababu imeajiri watu wengi. Kwa upande wa siasa ameajiri watu wengi ambaye inakuwa karama kwa taifa letu la Kenya. Sababu wewe naona viongozi wa siasa imekuwa na nyumba vitatu. Tuko na nyumba ya Senate ambaye ni karama kwa taifa letu. Tuko na kwa national government kwa bunge la taifa ambaye ni karama kwa nchi yetu. Ambaye imekuwa wanchiko ameajiri watu wengi, wabunge wengi kwa bunge la taifa. Na tena kwa bunge la county assembly ya county. Ona tena imekuwa misiko kwa wanchiko. Tukitungeona hiyo waone watafanya nini. Ili tupate. Asante. Naam, Rashid na Lulu vile mmeweza kusikia kutoka kwa mashehe hapa wanasema kwamba uchumi pia imekuwa jambo ambalo linaongezeka katika taifa hili. Wengi wanakeketwa maini, lakini hii leo wanasema kwamba wamejitokeza kuhakikisha tu kwamba wanakuja pamoja angalau kuwashika mkono wale ambao wako katika hali hii ngumu na wanahitaji chakula kwa wakati huu wa haraka. Ni kweli vile Sheikh amesema kwamba Rashid, wakulima kwa sasa wameshikilia mahindi yao, hawayauzi mahindi yao, na msimu huu ni ambapo mahindi yamepanda bei kwa takriban shilingi 1500, bei ambayo haijawahi shuhudiwa, lakini wengi wanashikilia mahindi hayo wakisema kwamba huenda bei hii ikapanda. Kutoka kwangu sina la ziada, tuko hapa Rashid na Lulu kuangalia ni vipi na ni ngapi wataweza kuchangisha ili waweze kufikia familia ambazo wanahitaji chakula hiki. Kwenye studio.